Duduma. Yeah. Munga malena kuzira mkatu munati tendo longa traki. Wanitumila phone emergency. Mali dadimu, mnachukufika na ingo shuwa. Futi leo mfuno kwele ama. Kange ni emergency, wanitumila phone, mfuno kwele. Waona, elu ni bacha tikela ini kuti. So tifuno kwele amba hapa hapa, so tifuno kwele longa vintu mtraki. Ndama nakusire, ndama nakusire kwa na munga yuzi ngolo 2 weeks. But mandi ni, tuna kumisina ni dadi. Ndama nakusire kwa na kwa na kwa na kwa onana hapa, so baneti kamba pano, so pano, onana. Phone, manji manji wazatu umafuti. No, dadi na mbili. Oh, hey, don't worry, mama. A few moments later. Aha. Ndi plan B ya problem. Ndaye una kupata. Icho kera hapa. Hapa. Poli problem. Ndiye plan B ya mene wanje wambo chaye. Ya nenzo mbekeza. Mwanda na hati ya wazachi wona. Tapa. Eh? Ah! Dati. Nifisha ni kwenye mshi. Nifisha ni kwenye mshi ito. Tiwe. Nifisha ni kwenye mshi kwenye. Mwanda mshi kwenye mwanda kwenye mshi. Ah! Yeah. Awamuna ayama demon. Ine nana ma demon kwenye mkazi wanga. Mshi achani. Muna. Nijifuko na iwona. Iwe. Nifisha ni kwenye mshi. Mwanda mshi ito. Mwanda mshi ito. Ah! Osa ine nezo ziwe. Sinezo ndara mshi. Inenezoza pano panyumba pali something vanu machitika. Iwe newe papai. Eh, usipira mkazi wangu mkira pachitu wa pachesi. Eh? Ni jibuwe ndeze na bwira hapa. Inambo dara kumbira hivika. Ah! Na bwe. Na bwe ya usa hini. Kazi wa pempele. Yamba kupempele kanozo pempele. Pempele kutomu. Yamba kupempele. Nifuri kana pempele. Ok. Chikuwa na wawo na kini problem yao ilipaso. Ima mai problem yao inawa wa muna. So if you get a minimum mangala which is done by the top of the line, Yamuka, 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 what the pants? Oh, what? Slick up on Pembele or Clam with Yamanza. Fuck up Manda Babu Pansi. Nizaku was a chef in Pivinka to be rich, who stand here. One better. Eden upai ujue juu munu uyakadiae maneza kujuu olonga sufuna ni upai uyambeche kuvula weka vovala vonse uvule vonse vovala vonse uvule utale chintako wambela la chintako panja ndeba nenefu yamba kufu yamba kufula ndi vula noti ndi vula vula apea ulumuli tenge ni mwamu tendere laza kutenga kange. Na divula, vula, divula, divula. Sina kane divula. Divula. Kaone ni. Divula. Sina kane divula. Na kamba na uvule vobala bonse uvulo sale chintako. Marisete utai. Nyamuka ambapo. Uyu nzasana ndilingana nayo. Mwe ndizabala tani. Ah ah uzasa kwa pala mlodi mano muzasa kila. Nyamuka so what is that time? Ah, let me choke la kuto. Iwe, iwe. Ngani mwele tele. Uchoke, wala nzifuna nuzati nzakwa na bwanja hapo. Nifuna uchoke pa window bamene hapo kwani. Nzachoke la kwati. Bamene hapo za kwani. Pati nangiri la kutuwa. Ah, ini nifuna chokere pa window.